Yaani wanataka nani? Unaona jamaa ameweka rangi ya grey hiyo kama ya blue grey yake. Ndio kama rangi unapaka katika ukuta. Umeona hizi rangi hizi hapa hizi? Umeona rangi hizi? Umeona kwa mfano nyumba hii? Umeona nyumba hii? Ina grey kama unaona ile rangi ya kwanza unapaka kwenye geti ndio hii hapo juu. Rangi ya pili ukiangalia ndio kama hii hapa, rangi grey hapa.